tunapozungumzia huduma ya kwanza tunamaanisha ni ile huduma ya haraka na ya dharura anayepatiwa majeruhi kabla bado hajafikishwa hospitali. Na tukiangazia huduma ya kwanza mashuleni, tunaangazia namna gani tunaweza tukatoa huduma ya kwanza inayostahili kwa wanafunzi, kwa sababu tunafahamu wanafunzi wanakuwa na michezo mingi na ni rahisi sana kuweza kupata dharura ambazo ni rahisi kwao kuweza kupata majeraha au kuweza kuugua ghafla. Kwa hiyo sisi kama wataalamu ama walimu au wazazi, basi wana jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha namna gani wanatoa huduma ya kwanza ambayo inayostahili. Asante sana. Na je, ni ajali gani ambazo zinatokea mara kwa mara katika mashule? Asante sana. Tukiangazia tabia za wanafunzi, michezo inakuwa ni mingi, na mara nyingi zaidi sana wanafunzi huwa wanaweza wakajikata na damu nyingi zinatoka kwenye yale majeraha ambao wameweza kujikata. Lakini pia vile vile wanaweza wakazimia kulingana na mazingira ambao yaliopo. Lakini pia vile vile anaweza akawa na tatizo la mwenye binafsi. Mfano, inawezekana yuko na tatizo la kifafa, mtoto akadondoka pale, alafu wale wengine ambao wanazunguka kwa wanamkimbia. Kwa kukiwa na watu ambao wanajua namna gani ya kuweza kutoa huduma ya kwanza kwa usahihi, basi itakuwa ni rahisi sana namna gani ya kuweza kumsaidia. Na dharura zingine, kwa mfano kama vile tunafahamu watoto mara nyingi wanakula. Wanapokula unaweza wakakwama au wakapaliwa. Kwa lazima tuweze kujua namna gani tunaweza tukatoa huduma ya kwanza kwa usahihi katika kile kipindi ambacho mtoto ameweza kupaliwa au amekwama. Tujue mbinu sahihi ambazo zitakuwa ni rahisi na tukaweza kuokoa maisha ya yule mwanafunzi. Lakini tukiangazia dharura zingine kama vile anaweza kaharisha kwa ghafla, kwa sababu kulingana vyakula alivyokula au mazingira ya michezo, kwa anaweza kaharisha. Kwa lazima kama mwalimu lazima tuweze kuangalia usalama kwenye yale maeneo yao, kwa sababu afya na elimu vyote vinaendana. Kwa ni lazima tuweze kuhakikisha tunaweka mazingira ambayo yaliokuwa salama zaidi, na wanafunzi wa muda wote wanakuwa wako kwenye mazingira ya salama. Asante sana. Na je, kwa upande wa skuli, je, kuna umuhimu gani wa kuwepo vile vifaa vya huduma ya kwanza? Vifaa vya huduma ya kwanza ni muhimu kwa sababu hatuwezi kujua muda wote na sauti dharura inaweza ikatokezea. Na kama dharura ikitokezea hauna vifaa, itakuwa hautaweza kutoa huduma ya kwanza inayostahili, kwa sababu tayari unakuwa hauna vile vitendea kazi vinavyokusaidia pindi unapotoa huduma ya kwanza. Kwa sababu tukitizama vile visanduku vya huduma ya kwanza vina vifaa ambavyo vinavyoendana na mazingira ambayo mtu yupo. Kwa mfano, katika mazingira ya skuli, mtu anaweza kawa anajikata, lakini mle ndani kuna nini? Kuna bandage ambayo inakuwa ni rahisi na inakusaidia wewe kuweza kufunga ile jeraha lake. Hali kadhalika kuna kuwa na zile gloves ambazo moja kwa moja mtu anaweza kazitumia kwa ajili ya kuweza kujikinga, kwa sababu katika huduma ya kwanza kitu cha msingi sana lazima uweze kuepuka maambukizi, kwa sababu utakapoepuka maambukizi itakurahisishia wewe uweze kupata magonjwa. Na pia vile vile yule ambao anayekuhudumia kama na maradhi hutoweza kuyapata. Kwa ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kunakuwa na vifaa tofauti tofauti ambavyo kulingana na dharura ambayo mtoto ameweza kuipata. Aidha wakiwa wanacheza mpira akateguka, kwa kuna bandage ambazo zipo kwa ajili ya kuweza zile ambazo zenye kipira. Unaweza kumfunga kwa ajili ya kuweza kupunguza maumivu, lakini pia kuweza kupunguza uvimbe. Kwa hiyo visanduku vina umuhimu sana katika mazingira yote ya sehemu ya kazi, hususan katika hizo skuli, kwa sababu michezo ni mingi, hususan ukiangalia kama hizi skuli za msingi, majeraha mtu kacheza, huyu kapigana huyu, kwa kunakuwa na mambo mengi. Kwa kukiwa na kisanduku cha huduma ya kwanza, mwalimu itamrahisishia kuweza kutoa huduma ya kwanza kwa usahihi. Hali kadhalika mwalimu mwenyewe anaweza akapata dharura, akateguka au akajikwaa au akajikata. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi yeye kuweza kujihudumia ukiwa na vile vifaa. Changamoto kukikosekana vile vifaa, maana yake hapo sasa mtu anaweza kupata maradhi kwa kushika zile damu ambazo huenda mtoto ameweza kujikata na damu zikatokezea pale. Kwa hiyo mtu anaweza kupata maambukizi. Na tunafahamu maambukizi ni yako mengi ambayo ni rahisi sana mtu kuweza kuyapata, hususan yale magonjwa makubwa kama vile HIV au mtu amepata homa ya ini. Kwa mtu anaweza akasababisha akapata hayo maambukizi.
Na mpenzi mtazamaji wa Sulen TV, kipindi hewani ni afya na mimi, na leo hii tunazungumzia kuhusiana na huduma ya kwanza mashuleni. Na mpenzi mtazamaji, lakini pia una fursa ya kutuma ujumbe wako mfupi na kuuliza chochote kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia kupitia 0679689203. Utatuma ujumbe wako mfupi na kuuliza kuhusiana na huduma hii ya kwanza kwa wanafunzi wetu mashuleni. Na tukiendelea mbele hapa, ndugu Hamza, tumeangalia hapo zile mambo ambayo wanafunzi wakikutana nayo, pengine mtoto kajikata ama pengine labda amepata matatizo yoyote. Je, kama mtoto vile amezimia, anakuwa anapata huduma ipi ya kwanza? Okay, sawa. Katika kuzimia kuna muktadha, kuna vitu viwili hapa. Huwa kuna kuzimia na kupoteza fahamu. Ni vitu viwili ambavyo vina utofauti kidogo kulingana na namna gani sahihi kuweza kutoa huduma ya kwanza. Na huwa mara nyingi tukizungumzia kuzimia au kwa kitaalamu tunapenda kuita kuzirai ama kwa Kiingereza inaitwa fainting. Hii inatokea kwa sababu huwa kiwango cha kutosha cha damu yenye oxygen kwa hakifiki kwenye ubongo. Na huwa sababu kubwa inaopelekea, inawezekana mtu anaweza akawa yuko na njaa. Mtu kiwa na njaa ni rahisi kuweza kuzirai au kuzimia. Lakini pia vile vile sababu nyingine, kusimama kwa muda mrefu. Tukiangalia shuleni, wanafunzi wao kuna wakati wanasimama wakiwa pale paredi au mstalini, wanaweza kasimama wanapokea matangazo ya kutoka kwa walimu. Kwa akisimama kwa muda mrefu, kiwango cha kutosha cha damu kinakuwa kiendi kwenye ubongo. Na moja kwa moja inaweza kapelekea ule mtoto kufanya nini? Kudondoka. Lakini sababu nyingine, tunasema huyu mtoto akiwa katika mazingira yenye joto kanaweza kusababisha mtu kuweza kuzimia. Na hali kadhalika kuna wengine mtu ana matatizo yake, kuna tunaita medical conditions, ana magonjwa yake yeye mwenyewe binafsi, kama vile matatizo ya moyo. Ni rahisi mtu kuweza kuzirai kutokana na shambulio anaweza akalipata, alafu then yule mtu akadondoka pale, au yule mwanafunzi akadondoka pale. Lakini pia vile vile kuna mwingine na matatizo, labda tuseme ana kisukari, kile kisukari kimeweza kupanda kwa wakati ule na akadondoka. Kwa hivi vitu vyote hivi vinasababisha mtu kuweza kuzirai. Kwa hiyo namna sahihi ya kuweza kumhudumia huyu mtu ambaye anazirai, au mwanafunzi ambao amezirai au kupoteza fahamu, unachopaswa ukifanya kwanza, inabidi, ikiwa kuna watu wengi, inabidi wasogeze pembeni ili aweze kupata hewa safi. Yani kama watu tunafahamu wanafunzi wenzao kidondoka au wanajia pale, wanakuwa overcrowded. Kwa lazima tuwasogeze pembeni ili aweze kupata hewa iliyokuwa safi. Na pia vile vile huwa mara nyingi huwa kunakuwa na visababishi. Kunawezekana mtu mwingine ni njaa msababisha kuweza kujitokezea ile, basi inabidi uweze kumlaza alale pale chini. Akisharudi kwenye hali yake ya kawaida, basi inabidi aweze kupata kitu chochote kile aweze kula ili aweze kurejesha zile nguvu. Lakini kuna wengine kama amevaa nguo ambazo zimebana, inabidi aweze kuzilegeza ili aweze kupumua vizuri. Na pia vile vile tunasema akishaweza kupoteza fahamu, huwa mara nyingi watu wengi wanamwekea labda mto kule chini ya miguu. Yani anaweza kalala kule kwa chini, anawekewa ule mwegemo ili kidogo damu iweze kusogea kwenye kichwa, kwa sababu kuzimia huwa mara nyingi zaidi sana damu inakuwa haiendi kwenye ubongo. Kwa hiyo akilala pale na kumwekea kidogo, itasaidia kiwango cha damu kiweze kwenda kwenye ubongo, kitaweza kumsaidia na kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini mara nyingine mtu namna hiyo, huwa unaweza ukachukua kitambaa chenye maji safi, ukakiloanisha, ukamwekea kwenye paji lake la uso. Baada ya hapo atarudi, kwa sababu kuzirai au kuzimia haichukui muda mrefu, ndani ya dakika 2 tu huyo mtu atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni vema mtu akidondoka namna hiyo, maanake tunafahamu ukienda mtaani watu wanakuwa na huduma nyingi, mara mpake kitu fulani, mfanye kitu fulani. Kwa hiyo vile vitu vinakuwa haviwezi kumsaidia, bali vinaweza vikaleta madhara zaidi. Sawa. Na kwa maana hiyo kwamba
mtu hata anapoanguka nyumbani pia tunaweza kumsaidia hivyo. Yes, unaweza kumsaidia kwa namna hiyo. Na kwa upande wa yule ambaye amepoteza fahamu, hem tuchachambulia Okay, kidogo. sawa. Kwa mtu ambaye amepoteza fahamu, kwanza tunasema huyu mtu anakuwa hafahamu nini kitu chochote kinachoendelea. Mtu akidondoka anakuwa hajui nini kinaendelea. Ni tofauti na ule mtu ambao amezirai. Inawezekana akawa anasikia nini kinaendelea. Kwa huyu mtu ambaye amepoteza fahamu moja kwa moja anakuwa hajui, hatambui mguse ufanye nini, hata kama ukamamisha pale, hajui nini kinaendelea. Na hiyo utakuja ukuta kwa mfano mtu amepata ajali, amechukuliwa pale kwenye eneo la tukio, amepelekwa hospitali, akifika kule anashangaa mimi niko wapi hapa? Hiyo ni kutokana nini? Alikuwa amepoteza fahamu, hajui nini kinaendelea. Kwa hiyo kwa mtu kama huyu, cha kwanza inabidi tuweze kuangalia ufahamu wake. Umuite yule mtu ambao ameweza kupoteza fahamu, muite jina lake au mtingishe mabega yake. Hapo kumsaidia huduma. Yes, ndio namna kumsaidia. Muite ili uweze kutambua kwanza kwamba je, huyu mtu kweli amepoteza fahamu au la. Kwa ukimtingisha ukamuita, baada hapo inabidi uweze kuangalia je, huyu mtu kweli anapumua? Kwa sababu kupoteza fahamu kunaweza kukapelekea huyu mtu kushindwa kupumua. Na matokeo yake moyo unaweza ukasimama. Na matokeo yake mtu anaweza akapoteza maisha. Mtu akipoteza fahamu. Kwa hiyo lazima uweze kutizama ufahamu wake, uangalie upumuaji wake. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu viwili, ukiona huyo mtu amepoteza fahamu na akawa anapumua, basi huyu moja kwa moja moyo wake unafanya kazi. Na kuna huduma ya kwanza ambayo inaitwa mlalo salama utamweka, yani ule kumlaza upande yani kwa ubavu. Yes. Lakini kuna mwingine anaweza kaa amepoteza fahamu na moja kwa moja moyo umesimama, haufanyi kazi. Kwa huyu muda wote na saa yote anaweza kupoteza maisha kwa kuwa moyo au peke damu popote pale. Kwa hiyo ubongo unakosa oksijeni, figo zinakosa oksijeni, damu yenye oksijeni, yani vile tunasema zile organ muhimu za mwili zinakuwa hazipokei damu ya kutosha yenye oksijeni. Kwa hiyo huduma ya kwanza kwa huyu mtu kama huyu umekutana na huyu mtu kama huyu, kuna kitu kinachoitwa CPR, namna gani ya kuamsha moyo ambao na mapafu yaliweza kusimama. Ni ile kama tukiangalia kwenye michezo, huo mara nyingi mtu anaenda kumkandamiza kifuani, au ukiangalia kwenye movie kuna zile kama pasi wanapigwa kifuani, ile ndio namna gani moyo na unaamshwa. Lakini sisi katika namna tunawafundisha unaweza ukafanya hiyo bila kuweza kutumia vile vifaa vile kama vile ambavyo kama vile pasi. Kwa hiyo unaweza kutumia na kuweza kumsaidia kwa kukandamiza kwenye kifua chake. Kwa ukikandamiza, baada ya hapo unatakiwa uweze kumpa pumzi, kwa sababu ujaribu kuweza kumwekea oxygen. Ndio unakandamiza ili damu iweze kwenda kwenye ubongo na iende kwenye mapafu iweze kurudi kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo ukishafanya hivyo, unatakiwa ndani ya dakika moja ukandamize mikandamizo 100 mpaka 120 kwenye kifua chake. Ndani ya dakika hii moja. Na hilo swala inabidi iweze kuwa endelevu mpaka huyo aonyeshe saini za uhai wake. Yaani kama hajaonyesha ishara ya yeye kuweza kuwa hai, hapo hilo swala inabidi liendelee mpaka ambulance ifike ije kumchukua. Na hata kama akiweko kwenye ambulance, moja kwa moja ile kazi itaendelea kumasaji ule moyo wake utaendelea mpaka atafikishwa hospitali. Kwa mpaka arejeshe fahamu zake. Kwa hilo swala inabidi sio la kuliacha. Kwa mpaka amerudi kwenye hali yake ya uhai, hapo ndio unaweza ukaacha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji mafunzo. Sio kwamba mtu tu kwa haraka anaweza akafahamu. Akihudhuria mafunzo ya huduma ya kwanza itakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kujua namna gani ya kuweza kumhudumia mtu kama huyo.